Wiki mwa ingila ngombe vile yalo ushika ya beli bela no simili bela ndalo ya ile ngingia nini kefulina kilo ushika na unda leni ebele ile ingila bayikare imo biki ba ibele yo se usili ba imo awo tulila usi iku mibate na leshimo ke soya tanga tshishike metu mama le bundi wiki ba ingila bi bi cholekelela u bisa ke msa ndalo sukulo ushisa ki ombulo yabona ebuyila yoshika kwechindu bayo cholele iba mutumi abi mama saki na balomya na ta hali ya gozi emu makana mana chituila bana tati mzatenja Mina fiko naenda kutoka kwa maji kule kushima. Ng'ombe akifika hapa ni ngoele hapo, sawa? Niko na kiasi sasa hivi. Na hivi gisi ungali kwenu ndio uko na nani ka? Kumbe na wewe uko hapa kabisa. Ulimwibiti tu kiata imu kabisa ile muendelea. Wa babili umu tuta wa babili titu kibileo eh ai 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 ajabu kabisa unaweza letea mwenzako kimkokoteni ule wa ajabu benu kabisa abala eh mkokoteni hiyo ile ole mkokoteni wa mshiwa palase ile yake yanele ma ile imubura byose mkokoteni Yere mucho ni kwebe yere achi, ya Suleiman. Ayi nane, kabiso na yonushisha nobe ayiko. Ayiko, awe mwano, pika vino uya undela ine ula kabisa ata uvinani. Ile kwanza ile mvula makuru. Unu mwana Suleiman yonu, mada matatizo manyopatile ule seke mpakichwa na kangana boze boze na mchichu ana mboka. Munga yundushisha anu anu anki ubana seke anu shiki unove mwana ishila ya yiko no uyena yu ule mkokoteni ki mkokoteni nende na jowa mietie ni mwana da wane mwana mietie bele chini mwana da wane mwana koto anove mwana kumbana ni vada wane mwana anove mwana mwana anki wa wala Sulemani wane mwana wane kumbana ni vada ni mwana da mwana wane mietie bele Nisoe kumba vile na Sulemani na kengale li uti changa. Tele mama na bangi. Ni ile haja bila mkokoteni. Tafale babu. Iko kwa mbo. Oh, mbala mbo. Oh, weza mwenyala mbo. Oh, ai ndo bali. Yenu chuba. Ni tela buti wa kavis. Ai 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 ai. Ai. Tinga kwa kuvita. Na makovi na yo. Yana mbo wa na ewe yo wa na yo wa na bina wewe acha mbendera ni mwana kabisa na ngoja shauki kana na bibi ayi kwa kabisa bibi ni mbo wa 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 ni